mwisho wa kufungiwa katika mikoa ya Jimbo la Victoria kuanzia Ijumaa tarehe 10 Septemba mwaka 2021. Hakuna sababu tano za kuondoka nyumbani, kwa hiyo unaweza kuondoka nyumbani kwa sababu yoyote. Kikomo cha kilomita 5 kimeondolewa. Hii inamaanisha unaweza kusafiri umbali wowote ndani ya mikoa ya Victoria. Kusafiri kutoka mikoani kwenda Melbourne hairuhusiwi isipokuwa uwe na kibali. Hii inamaanisha uwezi kwenda Melbourne kwa ajili ya kufanya manunuzi au kuonana na marafiki au kutembelea familia. Kumbuka, Melbourne bado iko kwenye vizuizi. Barakoa lazima zivaliwe ndani na nje wakati wote. Huhitaji kibali cha kwenda kufanya kazi katika maeneo ya mikoani katika Jimbo la Victoria. Lakini kama unaweza kufanya kazi kutoka nyumbani, tafadhali endelea kufanya hivyo. Mikutano ya hadhara ya nje inaruhusiwa kwa idadi ya hadi watu 10. Mikutano binafsi hairuhusiwi. Hii inamaanisha kuwa wageni nyumbani kwako hawaruhusiwi ndani au nje. Familia na marafiki hawawezi kutembelea nyumbani kwako na wewe huwezi kuwatembelea nyumbani kwao. Shughuli za mazishi zinaruhusiwa lakini zisizidi watu 20. Harusi zinaruhusiwa lakini zisizidi watu 10. Vituo vya masomo ya awali, chekechea, utunzaji wa watoto na utunzaji wa familia vitafunguliwa. Shule zitafunguliwa tena, ila watu watakaoruhusiwa kwenda shuleni ni prep, darasa la kwanza na darasa la pili, na wanafunzi wa mwaka 12 wa high school ambao wanaishi mikoani Victoria. Watoto wa madarasa mengine wataendelea kufanya masomo yao kutoka nyumbani. Migahawa itakuwa wazi na itakuwa na huduma ya watu kuweza kupata huduma wakiwa wamekaa, ila watu wasizidi 20 nje na 10 ndani. Mikusanyiko ya kidini na sherehe zinaruhusiwa ila zisizidi watu 20. Michezo ya nje na maeneo ya kufanya mazoezi ya mwili na burudani zitafunguliwa tena, ila idadi ya watu ambao watakuwa kwenye maeneo yao itazingatiwa. Maeneo ya michezo ya ndani na sehemu za mazoezi kama gym zitaendelea kufungwa. Maduka na maeneo ya kutengeneza nywele, kumbi za burudani na vituo vya jamii pia vitafunguliwa, ila watazingatia namba ya watu pia. Wafanyabiashara katika maeneo ya mikoa ya Victoria kama migahawa watakuwa wanaangalia vitambulisho chako ambacho kina picha kuhakikisha kwamba hujasafiri kutoka Melbourne kuja huku. Kumbuka, ikiwa una dalili za COVID kama mafua, kuumwa na koo, homa au uchovu, nenda kapime mara moja. Pia ikiwa umekutana na mtu ambaye ana COVID-19 au umetembelea eneo ambalo mtu huyo ambaye ana COVID ametembelea, tafadhali nenda kapime mara moja. Daima hakikisha unajiandikisha ukitumia Service Victoria app. Pata chanjo haraka iwezekanavyo.